wenzangu wa taarifa ya vyombo vya habari. Katika kazi za kimataifa, ng'ombe wameapa kwamba hawatabishana tena na binadamu kuhusu sikukuu ya Krismasi. Kiongozi wa ng'ombe Bwana Moo amesema hayo hivi majuzi wakati alipohojiwa na waandishi wa habari. Wakati huo huo, yule kijana aitwaye Yusufu ambaye awali alikuwa ameuzwa katika nchi ya Firauni amekimbia dhambi ya usinifu baada ya kukataa kwa kinywa kipana kuzini na mke wa tajiri wake Potifa. Na aliyekuwa waziri mkuu wa mbinguni Lucifer, nyota ya asubuhi, amefutwa kazi mara moja. Taarifa kamili ya habari leo katika bunge, tahariri ya habari na habari za michezo itawajieni leo mwendo wa saa 10 alasiri. Mwisho wa muktasari kwa sasa. Mpenzi wa Bwana na wasalimu, Bwana asifiwe. Wangapi hawanifahamu, hujawahi niona kabisa tangu nizaliwe, hujawahi niona kwenye watu wengi sana, hata saa hii uniona. Basi kwa wale ambao hawanifahamu, naitwa mhubiri mwinjilisti Shaaban Ndege, na kwa miaka zaidi ya 10 nimekuwa mshiriki wa kanisa la Shauri Moyo SDA Church. Lakini sasa tangu Januari mwaka huu wa 2018 nimehamia, ninakwenda Parklands SDA Church. Kwa hivyo nilipopata mwaliko, mtumishi wa Mungu mchungaji ambaye